mambo ulishindwa kufanya kazi naye. Naam, mgombea wako mwenza. Na nikatoka na hiyo sikuua mtu. Nilikuwa kufanya kazi na Songo, sikuua mtu yeyote bana. Sikuiba cha mtu bana. Asante Jade. Tukisonga mbele, mgombea mwenza wako bwana Philip Kaloki. Anatoka chama cha Wiper. Yes. Na fununu na mazungumzo ni kwamba moja ya kwamba alipatiwa nafasi ile kwa mgombea mwenza wako ni kumrai ama kumregeshia mkono bwana Kalonzo kwamba tuko nawe, maslahi yako tunayajali. Lakini Kalonzo akatishia kujiondoa. Je, akijiondoa katika muungano wa Azimio rasmi kwamba ametoka, utaendelea kufanya kazi na bwana Philip Kaloki ama utambwaga? Tulikuwa na mkutano mkubwa sana uliongozwa na kinara wetu pamoja na Madam Deputy President wetu Martha Karua. Na ukoona kinara wetu Raila Amolo Odinga, Prime Minister ambaye atakuwa rais wetu, akichukua mikono yetu na tulikuwa pale mbele. Na mimi ni mtu ambaye anaamini discipline ya chama. Kwa hivyo namheshimu rais wa tano Raila Odinga na deputy wake na viongozi wote wa chama. Hata Kalonzo Musyoka alikuwa pale KICC nilipotajwa kuwa nimepata tikiti. Bwana Igathe hujanijibu hapo. Nimekujibu. Kwamba utaendelea kufanya kazi na bwana Philip. Unataka nijibu maswali kuhusu kiongozi wa chama na siwezi kwa sababu that is above my pay grade. Mimi ni mwanachama wa kaida. Je, akijitoa bwana Kalonzo utaendelea na Philip? Tuko na Philip kabisa. Tuko mpaka mwisho. Si ndio nakwambia hatuwezi kwenda mkutano ambao kiongozi wetu wanasema hii ndio timu Nairobi. Alafu sasa tuanze kugawanyika baadaye. Haya, shikilia hapo hapo. Hizo ndizo zile siasa wa Kenya wataki bwana. Tusonge mbele. Msonge mbele. Pa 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 pa, pa pere pere panganga tuache. Tuende kazi. Sasa sisi tuko kazi ya kutafuta kura na tutashinda saa 3 kasoro dakika 3. Bwana Igathe, wa Kenya wanasema kuna kazi nyingi na muhimu zaidi kuliko kosha magari ya watu kwenda kukaa nao katika matatu na kulipia nauli. Kwa mfano, usalama jijini Nairobi. Juzi tuliona bwana fulani kanyanganywa pikipiki katikati ya jiji. Kule Mirema tuliona bwana kapigwa risasi mchana peupe, na kuna binti hapa anaitwa Ruth Munyi ambaye ni mkazi wa Mirema anasema pia kuna kelele za ajabu za kuua masikio pale Mirema. Kuna mabaya yamejaa kila hatua ya mita 100. Hizi leseni zinatolewa kiholela, mbele nyuma, ziko karibu na shule na makazi ya watu. Unayaona haya? Uliyaona ukiwa ndani? Unapanga kuyafanyia nini kama Igathe? Nimeyaona. Siku ile nyingine nilikuwa Ruai. Naam. Ni sikuamini ati Nairobi, jiji Nairobi, kuna watu wanabeba maji na punda. Na meno yao yamechakaa kwa sababu ya kunywa maji chafu. Utajuaje shida za watu kama wewe kama gavana unafanya kampeni zako ukikaa hapa kwa studio? Tembea, salimia watu, waulize, wakupe, wakuambie Nairobi wanataka nini naye katika manifesto yako. Na hiyo ndio manifesto, na hiyo ndio manifesto yetu. Kwa hivyo swala hili la utovu wa usalama utalishughulikia vipi? Kama sasa nikibebwa na matatu, nilielewa kwamba iko mama moja alinieleza na kanipa mawaidha, kaniambia angalia hii matatu, mimi nilifosiwa kuhama juu mtoto wangu ni mlemavu. Na hakuna matatu hata moja inawezesha walemavu waingie ndani ya matatu. Kwa hivyo nikikaa pale nikiosha gari wananieleza, wananiambia kama hapa Igathe, angalia hali yetu ya kufanyia kazi. Tunataka shade, tunataka utuwekee kabro hapa. Basi lakini Igathe, haya huko unayajua haya kabla uingie katika kuania kiti cha gavana, yanafanyika kila pahali apa, Nairobi. Sasa sinaelewa zaidi ndio nijue vile mpangilio itakuwa na bajeti zitakuwa vipi. Katika manifesto yako salwa la utovu wa usalama lipo sana kubwa. Unapangaje kwa mfano kama visa nilivyokupatia vya kule Mirema? Kama sasa watu wa boda boda tunawapatia, tunatafutia mali za pick and drop, pia tunashauriana nao. Nafikiri umeona kila mahali ambapo natembea nasimama na nawasikiza watu wa boda boda, nawasikiza kina mama ambao wanauza masokoni, nawasikiza watu wa kuuza viatu, watu wa kuuza nguo, nawasikiza watu wa kunyoa watu nywele. Naenda na masikio, yani natumia masikio yangu mawili na mdomo na nyamaza kidogo, because kawaida siasa za kawaida ni mwanasiasa anasimama anasema naelewa shida zenyu nyote zote, na hii ndio manifesto yangu mimi vile nafanya ni kuelewa watu wa Nairobi wanataka nini. Kwa mfano, kwa hivyo kampeni yetu ni Nairobi tunavyoitaka. Nikisema Nairobi, wafuasi wangu wanasema tunavyoitaka. So vile vile mimi naitaka. Nataka nikupe mfano wa nchi kama Rwanda ambapo baa zote na maeneo ya burudani sauti haitoki nje, imezibiwa ndani. Hapa Kenya
wewe ukiwa gavana, naibu gavana wa Nairobi kwa miezi sita, mlikuwa mnatumia mbinu gani kutoa leseni kwa vilabu na maeneo kama haya ba karibu na makazi ya watu? Tutashauriana na Residents Association na tuone sheria ambazo. Kwa hivyo huja kuwa na mpango paka ushauriane? Nikona, sheria ya Kenya inasema ushauriane na wananchi. Public participation, ndugu uelewi. Mm-hmm. Public participation ni part and parcel ya kufanya kazi katika taifa la Kenya. Naam. Ukiona mwanasiasa anasema ati anaweza kwenda kutenda jambo bila public participation, hilo ni kutokuelewa constitution ya Kenya. Constitution yetu inasema power belongs to the people. Kwa hivyo nikikwambia tunashauriana, sikusema sielewi. Nasema mimi nina manifesto yangu. Naam. Na manifesto yangu ni kwamba tutaendeleza Nairobi na mikakati na itakuwa Nairobi ya mikakati na mipangilio, law and order, a city ya itakuwa kila mtu ataheshimu mwenzake, lakini pia hatutaleta sheria au tuendeleze kazi bila kushauriana na watu wa Nairobi, kwa sababu hiyo ni mujibu wa sheria na katiba ya taifa la Kenya. Huenda ikawa pengine unaogopa wafanye biashara wa kundo, maana unashindwa kutaja kwamba nitawafunga, tawafungia, nitawanyima leseni ili wasikuone, wakunyime kura pengine. Kwa sababu wewe usimami gavana, mimi nasimama gavana, sitafungia mtu chochote. Tutashauriana, tutengeneze sheria, wale wakosaji kisha tufuate mikakati na mipangilio. Naam. Sitaketi hapa niseme nitafunga boss, wataka nijanganywe kura wewe. Kwa hivyo unahifadhi kura za wanabiashara bwana Igathe? Kabisa, wanabiashara tutashirikiana nao. Na wakifanya makosa bado utawaacha mwana